Yeah. Once again. Toka simitaje tikali walinki baa uliza kaa una swali watu wamechoka rozi mooza wamama kwa vibabu wamekuwa mashetani vijana wanavuta kibao mihadharati miaka inasonga wanapitwa na wakati pita kona mbaya ni kitanzi juu ya ngeta hawajali kusafa bora tumbo lishapata hawajali kukaba bora washaiona chapaa gereza ndio ndugu akili kumea sugu si rahisi kuamka na kutoka kwa vurugu